Mbona chukue simu? Hi, excuse. Sasa. Niko poa. Unajua yani? Ah. Wewe unakwenda yano? Eh, naenda kwa yano. Ah. Wewe yule mzee yano amekuwa akiongelea. Njeri. Njeri nani? Ah, ngoja. Acha ni load. Monica. Monica ni nani? Tulia. Acha. Unajua yano anaongelea? Yano si ni wabi something hapa. Huu mrefu hivi. Mm-hmm. Wacha ni load. Immaculate. Ai. Ni kama sipati. Hebu nipeleke kwa Mayoyo, Mayoyo mtu wangu. Niaje? Nana, sorry babe, nimeshika. Babe, sasa this one. Monica ni nani? Sasa babe. Immaculate ni nani? Immaculate tena. Na wewe mwenye aitwa Njeri, ni nani huyo? Kidogo. Ai. Mayoyo. Wewe unanifanyia hivi? Sasa babe. Ah. Babe, naweza sikiza nai maneno. Sijam.